Yep. Karibu kwenye chaneli hii. Chaneli ya BBO. Pia usisahau subscribe, like, comment ili kupata video mpya kila siku. Pia nitakuonyesha na jinsi ya kupata hela mtandaoni. Aya, twende nikakuonyeshe hii kwanza jinsi ya kufanya simu yako iwe nyepesi. Mara nyingi sana tunatumia simu inakuwa nzito. Sasa leo naenda kukuonyesha jinsi gani ya kwenda kufanya, ni njia rahisi sana. Cha kwanza utaenda setting. Utafuta setting. Utakuja setting kama kisha utakuja huko mwisho. Kisha utakuja hapa about. Mara nyingi si cha kufanya wewe ni hapa hivi. Utatafuta ili. Hii utaitafuta. Maana hii kwenye simu kama kwenye simu ya Tecno hii uwezi kuipata. Sasa cha kwenda cha kutakiwa kuifanya ili uipate hii. Utakuja hapa about phone. Ukisha kuja hapo about phone. Utakuja hapa build number. Kwenye hii build number. Utabofya. Mala saba hapa. Mala saba. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Ukisha bofya mala saba. Inamana utakuwa umesha ileta hii hapa hivi. Utakuwa umesha ileta. Ukisha ileta kama hivyo sawa. Utakuja, utaifungua. Ukisha ifungua, utakuja hapa. Cha kwanza na open. Hapo utakubali vigezo. Alafu cha pili utakuja utaona sehemu hii hapa. Kuna sehemu unakuja hii hapa window animation. Hizi utaziweka 5% na hii hapa translation animation. Na nyo utaiweka namba 5%. Na hii inayofuata utaiweka namba 5. Kingine utakuja huku face for x. Hii hapa utakuja utai open kama hivyo sawa. Ukishamaliza hivyo hapo tayari simu yako imekuwa nyepesi. Hapo tayari itakuwa imeshakuwa nyepesi. Cha kufanya muona simu yangu sasa hivi ni nyepesi zaidi. Nyepesi. Unaona haiwezi tena kuwa inaganda ganda. Hapo utakuwa umeshamaliza. Pia nitaenda kukuonyesha jinsi ya kupata hela mtandaoni. Jinsi ya kupata hela mtandaoni. Nitatuma video nyingi ya kuonyesha jinsi ya kupata hela mtandaoni. Kuna apu kama hizi hapa ambazo inaenda kukuonyesha kwamba hii ni ya kupatia hela. Hii hapa. Nataka nikuonyeshe tu ila nitakuonyesha jinsi ya kuitumia. Hii hapa. App. Kuna app. Hii hapa. Hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Hii hapa ukidownload. Nitatuma video kwa ajili ya matumizi yake ili upate hela. Kwa mfano mimi hapa nimeshafungua. Utakuja premise, utakuja hivi, utakuja hapa. Utaangalia hapa kazi. Kuna maelezo atakuletea. Ina maana ukifuata yale maelezo utalipwa kadiri ya huyu utoavyo nani ujazavyo majibu. Kila siku watakuwa wanakuletea maswali, ukijibu
unapata asilimia. Ukishapata asilimia unakuja kwenye malipo. Kwa mfano, kwenye malipo kama mimi hapo, kwenye malipo utakuja kazi zangu. Kwa sasa hivi sina kazi. Je, nikija hapa kwenye hii ama ya kujumlisha nitaona angalia tena baadaye, ina maana nimeshafanya. Nitakuja kuangalia malipo. Malipo ambayo nimefanya ni hapa. Sijafanya malipo lakini natarajia kufanya, ambayo ni hela hapo inazopatikana. Kwa hiyo nitatuma video kwa ajili ya kufungua akaunti. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Asante.